Ukianza hiyo unaweza hata ibada. Kitu ambacho kimekataliwa na hapa mimi tuko hapa. Ni basi kueleza sasa. Au ni kwa chuo eleze wewe. Wewe sasa kwa sababu kama muombe mimi niombe tena. Jana mliomba mkajibiwa mimi. Hapa siwaeleze hawa watu wengine wameenda kwa wanaingia. Hawa wakawaeleza wenzao. Sio kwamba hao waniombe tena mimi nitoe kizuri watoe sadaka. Naomba kidogo. Hiyo jambo tuliongea jana hapa. Kufikia mwafaka jambo liko ndani ya uwezo wako. Naomba wengine mliongee mniachie mahakamani. Mbili ipo katazo. Mimi sina mamlaka ya kutengua katazo la mamlaka ya kutoa katazo. Sina mamlaka ya kufungua maamuzi ya mahakama. Mahakama tayari ishaeleza kesi niko tarehe 7 tarehe 8 mwezi wa 7. Watatoa maamuzi mliomba. Sasa ukianza kusema tena mimi niwaruhusu sida katano. Hiyo sio naomba tu. Nadhani mlijadili kwa kila kitu wote. Tukafikia mahakama kutii sheria hayo ambayo mamlaka sio kutoa maelezo au maelekezo kwa usala. Hii hata sio. Wewe unawaeleza tena mshukuru. Basi sisi tulisikia naongea au hujasikia? Endelea. Kwa sababu hawa ndio watu kusikia si watu wa kusikiliza sasa. Wananisikiliza. Sasa kwa nini sasa waniombe mimi tena nitoe tena dakika 5? Za nini? Mimi sina mamlaka kutoa dakika 5. Unasikia umesikia madai yao? Madai utoa sadaka. Yes, ndio na madai yao. Kama madai pia kwa niaba yao. Wewe ndio uko fiji hapa. Wewe ndio kama jana sio jana. Situation hapa hapa kushauriana. Ndio. Tulisha jana hawa tulishawaambia watawanyika. Umekuja kwa sababu wewe umerudi kwa sababu wewe umekuja. Ndio maana lengo letu ni kwamba kuja kwao tuongee. Tulishawaambia watawanyika. Sasa wewe umerudi kwa sababu wewe umekuja na mimi nasema ongea nao. Ndio msikie wewe kiongozi wao. Tunasubiri upepo jana. Ninaona kuna sababu ya kuendelea kuongea. Ninaona sababu. Sababu sio wao waambie, ukiambia nini nataka tano basi. Basi sina ongea na huyu ndio msaidizi mkuu. Huyu ndio msaidizi mkuu wewe waeleza. Yaani huyu nilikuwa nataka kusema hivi. Mimi niko hapa kwa dhamana yenu. Yaani hawa nimewaambia watu wanazagazaga kule. Tunajua njia ya kupiga watu kuvunja watu. Lakini tunaweza kuongea na wale watu. Sawa? Ili kwamba hizi kwa amani. Kwa sababu hata tutoko tulipoongea jana huko, mimi hata sijui tumeongea nini kwa hiyo. Hamna habari. Na wapo wengine ambao hawana habari. Sasa mimi kuomba kana nafasi kadogo kama la kuongea na rafiki yangu kweli. Sio kuzuia sasa ukianza kama eti waniombe mimi eti wasali. Hiyo hapa. Hapana, niueleza mtazamaji kutokana na nini ninafanya. Hawa ni washirika wa Kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima. Leo ni mwezi mmoja tangu serikali ifungie kanisa lao, na hapa sasa wanaabudu Mungu wao kwenye vichaka, kwenye mifereji, kwenye miti, pembezoni mwa barabara wanamwomba Mungu wao. Hawana silaha zaidi ya Biblia na tenzi za rohoni, na kule barabarani askari wameweka defender wamejaa. Sasa hivi askari wanazuia watu wasimwabudu Mungu. Kanisa ni kituo cha kubadilisha watu walio wabaya kuwa wema. Sasa linafungiwa ili wale ambao walikuwa majambazi, wezi, sijui warudi kwenye kazi zao. Lakini Mungu ataisaidia Tanzania na kuiponya. Na sasa wanamwomba Mungu wao na kuiombea serikali pia.